Mwiretu umwe oria ukurikanite ta mama Jayden riu ni yumiritie na kuga ati mwakaine wa 2015 ni ohireda na akigia ihu ria mumemerekia wigatu witagwo Ken wa kuraya na riria ohokire ata na hiru na kanaga kahige tagwo Jayden Kimani karia kanyitirwo ni murimu wa cerebral palsy na ati igeria riake ria gukinyera ithe wa mwana nigetha amuteithiririe nari hari urigiti wake rikoretwo rikiringa ihiga amukuringana nake na kuringana na uhoro urekereirio ni wairimu wa Kimani nedaini ati ndoyagirwo thimu na ati ona ni blokirwo. Kwa majina naitwa mama Jayden na nilipata ujauzito wa Ken wa Kuraya 2015 na nikaweza kujifungua mtoto wa kijana ambaye anaitwa Jayden Kimani ambaye alipata hali ya cerebral palsy, na nimejaribu kuongea na Ken ikakuwa ameata hataki maneno kama hiyo ya mtoto. Swali kubwa aliloniuliza, akaniuliza mbona nilipata mtoto. Hiyo sikuweza kufahamu alimaanisha nini, kwa kuwa in the process alienda akaniblock, and till to date nimekuwa nikijaribu kumtrace juu siwezi kimbia kumtafuta na social media kama sijaongea na yeye first. And that's why I need help. Juu nimeng'ang'ana juu chini kumtafuta, hapatikani. Amekuwa tu akihide from this. And mtoto ana struggle kweli with his disability. And as a mother, I just offer what I can afford, but I can't afford everything. So kitu inaathiri mtoto kwa sasa ni mambo na hospitali. Therapy, anahitaji therapy. And kama mama, imekuwa tu ni vibarua. Ona kurio ugo, mama Jayden ni amukirite uteithio kuma kuri andu a wendi mwega. Umwe wao ari afitha wa forithi ugwitwo mutarani Sergeant Edward Abuga, uria onake ukoragwo muforithi uikaraga na wathe wa kuma kuria utawala oguku Nairobi, uria uramutwarire iheo na aramuhe utaro niguo counseling. Onakorwo Ken wa Kuraya ndeyumiritie kwaria ciigi uhoro uyu, gutiramenyeka kana uhoro uyu ni wa ma kana hihi no munyonyo urahurwo ni kairitu gaka.